O asistan. Mambo. Poa. Naomba namba ya yule rafiki yako. Sina rafiki yako. Tafutaga muda mrefu sana. Naomba namba yake. Sina. Mimi nijua na itamiku muna mwita yule. Una hata haya. Kwani mimi nani? Sina shepu. Sina sura. Ah. Asa shida nini? Kwa nini? Eti yo, kwenu wapi, nakupenda, naomba namba ya simu. Nani siwapendi?